Nikiwa nipo mahali fulani, mazingira fulani, nikiwa nawaza namna ya kulikomboa taifa la Tanzania, kulitoa kwenye aina ya uteka na uonevu mbalimbali ambao unaweza kawa upo. Nikiwa nafikiri namna gani tunatoka kwenye namna hizi ama kwenye hali ambayo taifa letu limeishafikia hapa, ama kwenye hatua hii ambayo naamini kwa wengi sio hatua nzuri, na wengi tunatamani hatua iliyo bora. Nikiwa bado nafikiri, bado nawaza ni namna gani ukombozi unaweza kutokea kwenye taifa la Tanzania, kwa sababu pia hata tukiangalia ule uhuru ambao ulitokea ile miaka, ni kwamba uliletwa na mtu ambaye anaitwa Nyerere. Sasa unaweza kusema kwamba sasa unawezaje kuleta ukombozi na wewe sio rahisi? Mimi ninachojua ni kwamba Mungu anaweza akakitumia chochote, anaweza akakitumia kinyonge chochote kile ambacho unaweza kukidharau. Bado nafikiri namna gani kwamba tunatoka kwenye maumivu haya, mateso haya ambayo yapo kwenye mioyo ya maelfu ya watu wengi sana, wakitafuta kwamba hali na uonevu zilizopo sasa zisiendelee tena. Bado nafikiri, nawaza namna gani tunatoka kwenye uonevu huu, tunatoka kwenye uteka huu na namna zote mbaya ovu tunazoendea nazo ambazo taifa letu zinatukumba. Naamini nitakuja na jibu kamili ya namna gani tunatoka kwenye hali na namna hii tuliopo. Maana popote ambapo ukombozi tokea uletwa na mtu, aidha mtu wa Mungu ama watu mbalimbali. Tunaona akina Yusufu kutoka ni watu ambao walikuja kuleta ukombozi wa taifa la Misri, lakini mataifa mengine. Kwa bado nafikiri namna gani tunaleta ama naleta ukombozi wa kweli na wa haki. Nimeshika Biblia kwa kuwa Biblia ni kitabu ambacho chenyewe kinaongelea usawa juu ya watu wote. Usawa juu ya watu wote, kwamba siwepo mtu mwingine wa kumwonea mwingine kwa namna yote ile. Bado nafikiri namna gani naleta ukombozi juu ya taifa la Tanzania. Mambo maovu mabaya kukoma tena. Nishi hapa, nawajia wakati mwingine.